Usiweke taarifa mbaya kwenye kumbukumbu zako, futa taarifa mbaya zote, futa mwana wa Mungu, futa na kusii kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umesikia jana juzi kwa yoyote yule, yoyote amekwambia taarifa mbaya, na kuomba futa, hata kama ni mume wako, mke wako, baba yako, babu yako, futa. Beba taarifa nzuri, hizi taarifa ni nzuri sana, zitakusaidia, zitakusaidia, zitakujenga, zitaangusha mangome mengi, ngome nyingi zitaanguka. Hizi taarifa nzuri. Baba anasema, nimekuchora kwenye kitanga cha mkono wangu, kamwe sitakusahau. Baba anasema, wewe ni mboni ya jicho langu, sitakusahau. Baba anasema, kazi yenu mimi sio zalimu, hata nisahau kazi yako mimi sio zalimu. Hizo ndizo habari njema, beba hizo. Ataka kuna mahali unasikia, ndio maana usikie na watu ambao wanakushtaki, wakwepe mpendo, wakwepe na kusii, wakwepe. Watu ambao wanakusudua usudua, wanakusudua usudua. Hawaoni nzuri kwako, wanakusudua usudua, usudua, usudua. Achana nao mpendo. Watu wanakupa ma stress, wanakupa ma stress, achana nao. Achana nao. Ukipata msongo wa mawazo yale ubaki vile vile. Msongo wa mawazo ni sumu, inakupiga bala. Inakupunguzia siku za kuishi duniani. Amen. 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 Hey. Beba taarifa nzuri. Hata kama una makosa kwa Mungu, kuna msamaha ili aogopwe. Mwambie adui, kwa Baba kuna msamaha ili aogopwe. Sikae mnanihukumu hukumu. Sikae mnanihukumu hukumu. Afu jipongeze mwenyewe. So I am God man. I am good man. Mimi mtu mmoja bomba. Mimi mtu mmoja mzuri, mkarimu, mwaminifu. Jipongeze mwenyewe mwana wa Mungu, ukiwa kwako peke yako. Ukiwa kama binti toka msaji, jipongeze. Afu unakwenda kwa asio, baada kupiga anjo kuisha, unapiga anjo unafika mpaka pa. Unaona? Unaona mimi mzuri, mimi bomba. Tafutaji. Yesu nisaidie. Hawa wataniua. Maneno yao haya yataniua. Maneno yao haya wataniua, mtazamo wao hawa wataniua. Niokoe na mtazamo wa mtu huyu. Huyu mtu anitazami vizuri, kile mtazamo wake juu yangu kiasi ni mbaya, mbaya tu, mbaya, mbaya tu. Niokoe na mtazamo yao. Na Mungu Baba akurehemu.